ambayo haijawahi kutokea hapa. Haijawahi kutokea? Haijawahi kutokea hiyo sheria ya Tanzania. Uko serious? Niko serious, hiyo sheria haijawahi kutokea. Iko wapi kwanza? Hiyo sheria itakuwa Lansing, Michigan. Mnakaribishwa nyie wote. Tunaomba msikose kwa hiyo sheria. Asanteni sana. Umesikia? Kuna sherehe. Umesema kwa hapa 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 hapa. Kubwa. Itakuwa hapa hapa. Hatutakosea. Mwezi wa saba tarehe 20 kuna sherehe kubwa hapa. Na tunaomba usikose. Fika ukahudhurie kama watu wengine. Na hivyo tu ukafike na wewe. Tutashukuru sana mkiwa mmefika. Ukikosa kwa hiyo sherehe wewe haupo duniani. Utakuwa duniani kwa sababu ya sherehe. Sherehe kubwa duniani ambayo haijawahi kutokea. Kuna two people. Sema tu nitakosa utamu lakini nitakuwa niko duniani tu. Hautakuwa duniani bwana ukikosa kwa sherehe. Ukikosa kwa sherehe sio mtu tena. Hautaoa kama wewe ni mwanaume. Hautakuwa mnyama. Kwa hivyo kafike basi. Habari ndugu wapendwa katika Kristo. Kwa jina naitwa Flora na namshukuru sana Mungu kwa kuwezesha kufika kwa wewe kwa mzima. Ametukusha mengi, tumepitia mengi. Namshukuru sana Mungu kwa kuwezesha kufika kwa wewe kwa mzima na kwa Mungu yangu pia. Nitakuhimidi kwa neema yako. Baba, nitakusifu wewe. Nitakuhimidi wewe. Baba yangu.